Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kutengeneza juice ya maembe, ndizi pamoja na passion. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye mahitaji. Mahitaji ni ndizi mbili. Okay, hapo mnaziona tatu lakini nimetumia mbili. Passion na embe moja kubwa bivu. Na passion unaweza ukatumia kama hizo mnazoziona ni 5, lakini unaweza ukatumia kama 3 hivi kubwa ama ndogo 6. Na sukari glasi moja, lakini unaweza kuongeza ama ukapunguza kulingana na mapenzi yako ya sukari. Kwa hiyo anza kwa kuweka passion kwenye blender. Alafu weka maji takriban glasi moja, alafu ublend. Na baada ya kublend, chuja passion. Alafu uendelee na matayarisho mengine. Kwenye blender weka embe, likatekate uweke kwenye blender, alafu pia uweke na maji ublend. Alafu chuja embe kwenye lile passion, kwa hiyo iwe ni mchanganyiko wa embe na passion. Alafu chukua ule mchanganyiko wa embe na passion uweke kwenye blender, uweke pamoja na ndizi na sukari. Alafu ublendi vizuri, uregeshe kwenye ule mchanganyiko wa embe na passion. Koroga vizuri na baada ya hapo juisi yako iko tayari. Unaweza ukaweka kwenye fridge na ipo tayari kunywiwa. Na uzito wa juice itategemea na wewe mwenyewe unahitaji uzito gani, lakini hakikisha haiwi nyepesi sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na kunifollow Instagram @FarwatKitchen.